Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pole ya dhati kwa wasafiri wote ambao mmepatwa na adha hii hapa katika barabara hii inayounganisha mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi. Leo nimeongozana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi katika jitihada za pamoja za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara hizi mbili, wizara ya ujenzi na ofisi ya Rais TAMISEMI, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya mawasiliano kupitia barabara zetu vizuri. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe mnaona jambo hili limetokea hapa, lakini timu nzima ya wizara ya ujenzi kiwemo waziri mwenyewe Mheshimiwa Bashungwa yupo hapa site, na mimi nikimwakilisha Mheshimiwa Mchengerwa tupo hapa site. Hii inasema nini? Hii inaonyesha ni namna gani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inajali wananchi wake. Na hatujaja hapa alimradi tuone tu. Tumekuja hapa ili kuweza kupata suluhisho la tatizo lililo mbele yetu hapa, ili wananchi muweze kupata huduma ya kuvuka hapa mara moja. Niwahakikishie, serikali ipo kazini na maeneo yote ambayo yanahitaji kupitika kwa haraka, serikali inafanya kila jitihada ili maeneo yao yaweze kupitika. Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, wakala wa barabara mijini na vijijini upo chini ya ofisi hii. Na hapa tumeongozana na mkurugenzi wa barabara wa Tarura, ninaye RM wa Tarura na timu nzima ya Tarura ya mikoa hii miwili wapo hapa site kwa ajili ya kuangalia barabara zingine hizi Mheshimiwa Mbunge ambazo umezitaja. Tayari serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya jitihada kubwa kwa kutoa fedha ya dharura bilioni 30 nchi nzima. Kama ambavyo mnajua, Mother Nature ndio imeleta haya maafa. Mvua za El Nino zimekuwa nyingi sana. Bilioni 30 hiyo imeanza kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutibu zile changamoto zilizopo ikiwemo Masasi mjini, na nyinyi mmepata, na tunaendelea kuona ni namna gani na jitihada zipi zichukuliwe katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya barabara wakati wote na panapitika. Naamini Lindi vile vile bajeti hiyo imefika, fedha hiyo ya dharura, na tutakwenda tena huko kuweza kujionea ni hali gani ambayo ipo. Serikali kama mnavyoona jitihada ya wizara hizi mbili ipo kazini na itaendelea kuwa kazini katika kuhakikisha huduma ya mawasiliano ya mikoa na mikoa, wilaya na wilaya, lakini vile vile hata mijini huduma hiyo inaendelea wakati wote.